Mambo na vijimambo, kwamba katika kila sehemu ina sheria za kwake, kila jambo lina maana yake. Hivyo basi nakukaribisha moja kwa moja tuandamane pamoja nami kutoka mwanzo hadi mwisho wa kipindi hichi. Langu jina niite Professor Ezekiel Lorero, na hii ni PTN TV Changing Your Life, ambapo ningependa kukufunza baadhi ya mambo unayopaswa kuyafanya unapoingia katika ndoa. Kuna baadhi ya mambo ambayo tunafaa kuyaangazia unapoingia katika ndoa. Umetoka katika hali ya uchumba, umeingia katika hali ya ndoa, ni mambo gani ambayo unayopaswa kuyafanya? Jambo la kwanza ni kupunguza marafiki ambao hawajaoa. Kwa mfano, ulikuwa umetoka shule au kwenye chuo kikuu pengine. Hivyo basi unapoingia katika hali ya ndoa, kuna baadhi ya mambo ambayo unaacha. Jambo la kwanza tumesema kwamba ni marafiki ambao hawako kwenye ndoa. Sisemi kwamba upunguze marafiki, hapana. Manake hebu angalia marafiki ambapo utaanza kutembea pamoja nao, manake unaingia katika maisha mapya tu. Umeingia katika hatua nyingine ya maisha. Hivyo basi unawachukua watu walioko kwenye ile sehemu ambapo umeingia au sehemu unakokusudia kwenda. Kwa hivyo jambo la kwanza ni kupunguza marafiki. Pengine wewe ni wa kike, wewe wa kiume, basi itabidi upunguze marafiki ambao ulikuwa unatembea na wao wa kike. Manake hawawezi wakakushauri jinsi ambavyo wewe unavyostahili kushaurika ukiwa kwenye ndoa. Kwa sababu kuna baadhi ya mambo unayopaswa kushughulikia, kuna baadhi ya mambo ambayo unapaswa kuyaangalia kama mke. Na pengine kijana umeacha ujana, umeingia katika hali ya utu uzima. Hivyo basi unapaswa kuanza kutembea na watu walio na kisomo katika hali ya juu kule ambako ulikutembea, ili waweze kuelewa ni kitu gani ambacho unachokifanya. Kwa hivyo unahitaji kupata mafunzo ya hali ya juu jinsi ambavyo utaanza maisha ya ndoa kulinda mke. Na hivyo basi utahitaji kuanza kufikiria, manake mawazo yako yako katika vitu tofauti, jinsi ya kulinda mwana, jinsi ya kulinda mme ama kulinda mke. Kwa hivyo ndio jambo la kwanza unalopaswa kuepukana nalo, ama kupunguza marafiki. Sio kwamba kuacha marafiki imaanishi kwamba ni wabaya, hapana. Marafiki ni wazuri, lakini kwa sababu umeingia katika hali ya kitengo kingine ama kiwango tofauti kabisa katika maisha, basi inabidi unaacha kile kitengo, inabidi unaacha wale marafiki. Manake unapoingia katika hali ya ndoa unapatana na marafiki wengine wazuri, ambapo wako katika ile sehemu mnaketi pamoja, mnawaza pamoja. Manake mawazo yako na mawazo ya mtu ambaye hayamo yumo kwenye ndoa ni tofauti sana. Huyu mtu ambaye yumo kwenye ndoa anawaza kulinda ndoa na kulea watoto. Na huyu basi ambaye hajaingia, manake yeye anafikiria kujiendeleza kibinafsi katika maisha. Hivyo basi hawezi akapata nafasi ama haelewi kulea ni nini. Kwa hivyo wewe ambaye unaelea, basi inabidi kwamba ujukumike kama mzazi jinsi ambavyo ya kulea. Basi punguza hawa marafiki. Patana na marafiki ambao wana uwezo wa kukueleza katika ile hali ambayo unafanya, ama katika ile nyanja ama ngazi umeingia. Jambo la pili, unapoingia katika hali ya ndoa, kuna marafiki ambao hutakuwepo nao, lakini hauwezi ukawaruhusu kuja kwako. Nisikilize hili jambo, kwamba kuna marafiki ambapo hauwezi ukawapa kibali kuingia kwako. Kule nje mko pamoja, mnafanya kazi pamoja, lakini nyumbani, kwa mfano, iwepo wewe ni kijana, umeacha ujana, umeingia katika hali ya utu uzima, sasa umekwisha oa, wale vijana ambao hawajaoa usije ukawakaribisha kwako kila wakati. Manake ukiwaleta kule, basi uende ukajiharibia mwenyewe, kwa sababu wataona ulie naye nyumbani kisha baadaye wamumeze mate. Manake ni binadamu na hisia za mtu basi hasiwezi zikapimika. Hivyo basi usije ukawakaribisha vijana haswa wavulana, ama unamtuma kwamba unamwambia fulani nenda kwangu ukanichukulie jambo fulani, nimesahau kamera nyumbani, nenda ukaniletee. Hapana. Jambo kama hili unapaswa kulipunguza. Usije ukatumia watu ambao hawajaoa kuwatuma kwenye mke wako. Basi nawe mke pengine ambaye umekwishaingia katika hali ya uke, sasa hivi wewe umekubali kwamba wewe ni mke mtu, usije ukakubali kumwacha mmeo na wasichana ambapo ni rafiki zako. Pengine kwamba kuna wale marafiki ambao umekuwa nao katika chuo kikuu, katika shule ya upili, ama pengine shule ya msingi, ama pengine mmekuwa tu kule nyumbani mkiishi. Kwa hivyo usije ukawa unawatuma kwa mumeo.
Basi pindi unavyofanya hivyo, basi unaweza kufungua mwanya wa kuharibu ndoa ama kuvunja ule uchumba na kuharibu unyumba. Hivyo basi hauruhusu ama haupaswi kuwatumia hawa ama kuwaacha. Manake mara nyingi nimeona, nimeshuhudia kwamba unamwacha mumeo na wasichana mliokuwa mkisoma nao shule ama mliokuwa mnasoma nao chuo kikuu pengine ama mnafanya kazi pamoja. Ili ni jambo la tahadhari sana. Manake sio wote wanaofurahia wewe kuingia katika hali ya ndoa. Kuna wale ambao hawapendezwi, kuna wale ambao wako na kijicho, hawawezi wakafurahia unachofanya. Kwa hivyo usije ukawaruhusu kuwapa muda mrefu sana kukaa na mumeo. Siku moja, siku ya pili utakuja kugundua kwamba rafikio wa karibu sana amekwisha nenda na mume wako. Manake usuli usema kwamba kikulacho kinguo ni mwako. Kwa hivyo marafiki unaotembea na wao ni lazima uwapunguze. Na iwepo utakuwepo nao, basi usije ukawaweka wazi. Jambo la tatu. Unapoingia katika hali ya ndoa ama umekwisha ingia, umejipata tu pengine kwa kusudia ama kwa kupangiwa ama kwa kujipangia, ni muda wako wa kurejea nyumbani. Wewe kama mume, hasua vijana mnisikilize, mnaotazama mipira, sisemi kwamba kushabikia timu fulani ni makosa, hapana. Na hivyo basi ama kwenda kwenye kilabu, punguza. Maana unapoingia katika hali hii, sasa umeanza maisha ya ulezi, kulea familia na jamii nyingine. Tabia mnaokuja nyumbani saa tano, pengine unafanya kazi saa 12 umekwisha maliza, usije ukarejea nyumbani mida usiku jamani. Maanake hapo utakuwa unaharibu. Kumbuka kwamba una mtu unawapaswa kumwangalia pale nyumbani. Kwa hivyo muda mwingi tumia, tenga muda mwingi kuwa na mmeo na wala sio kuwa na rafiki zako. Maanake sasa hivi una majukumu. Kwa hivyo unapoanza maisha haya ya ndoa, punguza muda wako wa kurejea nyumbani. Ikiwezekana tafuta muda, njoo nyumbani mapema, wacha mmeo hakuone mapema, hakuhisi mapema. Maanake unapokuwepo pale nyumbani anafurahia, anaona kwamba ndani mwa nyumba mna simba, mna mwenyeji amekwisha ingia hivi. Hivyo basi hili ni jambo ambalo unalopaswa kuliangazia. Wewe kama mke unapoingia katika hili, muda wako utaupunguza vipi? Angalia mambo unayopaswa kuyafanya. Usije ukachelewa nyumbani ukampate mmeo amekwishafika nyumbani. Maanake mume anapofika nyumbani anahitaji kupokelewa. Maanake mwanamume, nitakuja kukueleza jinsi ambavyo ya kumtunza mume wako, lakini wacha nikupe kwa kidogo tu kwamba mwanamume ni kama mtoto, anahitaji kutendekezwa, anahitaji kupambazwa, anahitaji kubembelezwa. Kwa hivyo anapoingia nyumbani, basi mkaribishe.